Wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV tunakwenda kuiangazia dabi ya Kariakoo, mchezo wa Machi 8 siku ya Jumamosi ambako Young Africans watakuwa wenyeji wa Simba Sport Club pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimepata bahati leo ya kukutana na mwanahabari mkongwe mwandamizi Charles Abel. Tutakwenda kupiga naye story mbili tatu namna gani ambavyo anaiona dabi ya safari hii itakuwa. Jina langu ni Teddy Tino, karibu sana mwandamizi. Mambo vipi? Poa, niambie. Mambo yanakwendaje? Safi. Vizuri kabisa. Nimefurahi kukutana na wewe tena. Na mimi pia bwana, maana kitambo. Tunakutana lakini viwanjani. Yes. Shukrani sana. Bwana Charles, nataka utupatie maoni yako kidogo kuhusiana na namna ambavyo unaitazama dabi ya Kariakoo, mchezo wa Machi 8, mchezo ambao unatajwa kama unaweza kuwa ni mchezo wa maamuzi. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Mpaka sasa hivi hatujaona shamra zozote kama ambavyo tumezoea kwenye dabi zingine. Ukizungumzia shamra wakati mwingine unajua inategemeana na performance ya hizo timu kwa wakati husika. Mara nyingi shamra zinakuwepo iwapo timu moja inakuwa bora zaidi kuliko timu nyingine. Lakini mara nyingi zinapokutana zikiwa zote zipo katika form, shamra huwa ni hazipo kwa kiwango hicho cha juu, kwa sababu kila mmoja inakuwa kama inaweka akiba ya maneno kuelekea katika mchezo huo. Sasa ukiangalia, umezungumzia vizuri kabisa kwamba ni mchezo ambao una mwelekeo wa kutoa hatima ya ubingwa kwa sababu ya muendelezo wa kufanya vizuri kwa hizi timu mbili. Leo tunapozungumza, Yanga anaongoza msimamo wa ligi akiwa na pointi 58, Simba yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 54. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na mchezo wa mwisho baina yao kukutana ulimalizika kwa ushindi wa bao 1-0 ambao Yanga iliupata. Lakini ni mchezo ambao ulikuwa unaelekea kuwa sare. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinafanya hata lile joto la mechi kuzilazimisha hizi timu mbili kutokuwa na heka, kwa sababu wanaona kila upande unaonekana hauna asilimia, yani hazipishani asilimia zile za watu wanazozipa nafasi kila upande kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo nadhani sababu ndio hiyo, lakini ukija kwa mchezo wenyewe unakutanisha timu mbili ambazo zipo katika kiwango bora, timu ambazo zimekuwa na muendelezo mzuri, wastani wa kufunga mzuri, lakini hata wastani wa kuzuia mzuri. Leo unazungumza Yanga ina mabao 58 ya kufunga na ni zaidi ya wastani wa mabao 3 kwa mchezo. Simba ina mabao 48 I think kama sikosei. Kwa hiyo ni bado wame tofauti ya bao la kufunga na mabao ya kufungwa. Yanga amefunga mabao 9, Simba ameruhusu mabao 8. Kwa hiyo unaweza kuona kuna tofauti mdogo sana hapo. Kwa hiyo ni kama timu ambazo zina ubora wanaoelekeana. Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri. Yanga wanaingia wakiwa wanategemea zaidi timu yao ambayo imeundwa na wachezaji wengi wenye uwezo mchezaji mmoja na mwalimu ana machaguo mengi wa Yanga katika benchi lake. Simba wanaingia na timu ambayo inaonekana inacheza zaidi kitimu. Haina wachezaji wengi ambao labda wanasema wana uwezo wa mchezaji mmoja, lakini namna ambavyo Fadlu ameiunda timu inavyocheza kitimu ameitengenezea taswira ya kuwa ni timu shindani kwa msimu kulinganisha na msimu uliopita. Kwa namna hiyo ni kama dabi ya safari ya Machi 8 inaweza kuwa na ushindani mkubwa zaidi kuliko mechi iliyopita. Kwangu naona ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu timu zote mbili zina ubora na zinaingia katika mchezo huu zikiwa hakuna anayemuogopa mwenzie kwa sababu ya kile ambacho kipo kwenye msimamo wa ligi. Simba anaingia akiwa na disadvantage ya kuwa nyuma kwa pointi 4. Maana yake ubingwa kwa Simba kwa nafasi kubwa utachangiwa na iwapo atamfunga Yanga ili aweze kupunguza pengo la pointi bakie moja na anufaike na angalie namna gani atanufaika na kiporo chake kimoja. Lakini kwa Yanga kama atapata ushindi, maana yake anatengeneza mazingira ya kuipita Simba kwa pointi 7. So hata Simba ikija kupata ushindi kwenye kiporo chake, Yanga anakuwa na advantage bado. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii ni mechi ambayo pengine tunaweza tukashuhudia idadi kubwa ya mabao, kwa sababu sioni ni timu gani itakwenda kukaa nyuma katika mchezo huu. Kwa sababu kila mmoja analazimika kupata ushindi ili kuweka vizuri hesabu zake. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu naona ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na kuna uwezekano ikawa na mabao mengi zaidi. Vipi kuhusiana na rekodi? Ni kama zinainyonga zaidi Simba, lakini katika historia Machi 8 kama sikoseni msimu wa 2021 Simba na Yanga zilikutana pale. Goli la Bernard Morrison
liliimaliza Simba. Tubaki tuseme historia inaweza kaamua mechi au tubaki tuna ushindani? Unapozungumza baada ya bao la Morrison, ukumbuka kwamba Simba pia walipata ushindi mabao mawili ya Kibu. Kwa hiyo of course Simba hajapata ushindi katika mechi 4 tofauti ambazo wamecheza na Yanga katika mashindano tofauti. Lakini unaangalia ni na nyakati pia, kwa sababu mara moja ni kwamba msimu uliopita walipoteza mechi zote mbili. Kikosi cha Simba msimu uliopita kwanza hakikuwa katika ubora huu ambao watu wengi walikuwa wanautegemea. Na hata wao wenyewe ndani ya timu wanakubaliana na hilo. Ndio maana unaona baada ya msimu kumalizika Simba ilifanya maboresho makubwa ya kikosi chake. Kaja kupoteza ngao katika kipindi ambacho ndio kwanza ilikuwa imetoka kucheza mechi ya yani kutoka kwenye maandalizi ya msimu. Na kwenye ligi mchezo wa kwanza tulishuhudia ndio huo ambao nilizungumza mwanzoni kabisa kwamba Yanga alipata ushindi wa bao moja, lakini ilikuja dakika za mwisho kutokana na uzembe yani makosa binafsi ya safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo unavyojaribu kuona kwamba kuna kuimarika kwa Simba kulinganisha na misimu iliyopita, hiyo misimu ambayo alipoteza. Msimu uliopita tulishuhudia akipoteza kwa mabao 7 katika mechi 2. Lakini unajaribu kuona msimu huu hilo wameweza kupunguza pengo la ubora. Yani pengo la ubora baina yao na Yanga, hasa kwa mfano katika ulinzi. Kama kusingekuwa na yale makosa ambayo Simba aliyafanya katika mchezo uliopita wa ligi, maana yake pengine tulikuwa tunazungumza leo mechi ile ingeisha kwa sare. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba matokeo ya mechi za nyuma yana maana yake, kwa maana ya kuiweka Yanga katika hali nzuri kisaikolojia na kuongezea hali ya kujiamini, lakini hayatoi jibu la moja kwa moja kwamba Yanga basi anakwenda kushinda. Kwa sababu kumbuka kwamba maandalizi ya mchezo huu ni tofauti na mechi zingine za ligi, lakini pia kuna namna ambavyo Simba wameimarika na muendelezo wa kufanya vizuri ambao wamekuwa wakiupata unawaweka katika hali ya kawaida ya kujiamini pia nao kwa ajili ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Unadhani kwa nini mechi hii inaonekana ni kama mechi ya kwenda kuamua matokeo, ikiwa ni Simba na Yanga zimeweza kudondosha alama kwenye timu nyingine za kawaida, mfano kama Coastal Union, Tabora? Unajua ukiangalia mechi hii watu wengi tunaitazama kwamba inakwenda kuamua ubingwa kwa sababu ya muendelezo wa kufanya vizuri ambao hizo timu zimekuwa nao. Leo ninavyoongea mimi na wewe, Yanga imepoteza mechi 2 tu za ligi, lakini imejitahidi kupunguza idadi ya sare. Simba imepoteza mechi 1 tu ya ligi dhidi ya Yanga. Sare kidogo zimeiangusha. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba ni timu ambazo muendelezo wake wa kufanya vizuri, na ukiangalia aina ya washindani watakaobakia baada ya mechi hizo inatoa taswira kwamba kuna nafasi ndogo ya Simba au Yanga kupoteza mechi ambazo zimebakia. Ukiangalia baada ya kucheza na Simba, Yanga anabakiza mechi moja ambayo inaonekana ni ngumu dhidi ya Azam. Lakini kama akishinda dhidi ya Simba, maana yake atakuwa ametengeneza pengo la pointi 7. So hata akija kupoteza na Azam, bado atakuwa na advantage ya kumpita Simba kwa pointi. Simila kwa Simba kwamba kama anamfunga Yanga, anakuwa amepunguza idadi ya michezo na anakuwa amebakiza pointi 1 na bado anakuwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo na baada ya hapo Simba ana advantage ya kucheza karibia mechi zote zilizobakia Dar es Salaam. Alikuwa na mchezo wa ugenini dhidi ya Coastal, amepunguza. Na mchezo ambao utabakia wa ugenini maana ni dhidi ya Kengold ambayo leo tunaona inajipapatua mkiani mwa msimamo wa ligi. Kwa hiyo aina ya mechi ambazo zimebaki Simba na Yanga na record ambazo zipo katika ligi ndio zinazowafanya watu wengi waamini kwamba huu ni mchezo ambao umeshikilia hatima ya ubingwa, kwa sababu baada ya mchezo huu hakuna kigingi kikubwa kwa Simba, lakini kwa Yanga pia kitabakia kigingi kimoja. Kwa hiyo ni kwa namna gani kila timu itachanga karata zake vizuri. So mimi naungana moja kwa moja kwamba huu ni mchezo wa kuamua ubingwa. Bwana, just tumalizie kwako wewe, katika historia yako na soka, dabi gani ambayo ni nzuri sana umewahi kushuhudia, hata ukishtuka unaulizwa unasema ni hii hapa? Dabi ambayo naikumbuka ni ile dabi ambayo ilisha kwa sare ya bao 1-1. Nakumbuka Yanga alitangulia kwa penalty ya kama sikosei alifunga Ikpe na nani alifunga kama Neso Ikpe alifunga, kuna striker alimsajili kutoka Rwanda yule Sapong, Michael Sapong, na Simba nadhani walisawazisha kupitia kwa Joshua Onyango dakika ya mwisho kabisa ya mchezo.
Hilo ndo the best derby kwa sababu timu zote zilionyesha, yani zilionekana kujiandaa na derby nzuri. Yani kila upande ulionyesha kile ambacho ulikiandaa katika maandalizi yao kuelekea mchezo ule. So kwa mtazamo wangu ile ilikuwa ni derby nzuri kabisa kwa kuiona. Ambayo ilisha kwa bao 1-1. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Charles. Asante sana. Shukrani sana bwana. Wewe pia una nafasi ya kutuambia mechi yako gani ya dabi ambayo umeshuhudia kwa kweli ulitazama kama ama uliwiwa katika viwango kuwa ni mechi yako bora zaidi. Unaweza kutuambia hapo, basi tunakwenda sambamba kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Tedison, nilikuwa nazungumza na mwandishi wa habari mkongwe mwandamizi Charles Abel akitupatia maoni yake kuhusiana na dabi ya Kariakoo, mechi ya Machi 8 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakwenda kushuhudia Young Africans wakipepetana na Simba Sport Club. Nini kitajiri? Mimi na wewe hatufahamu. Jina langu ni Teditino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.